Masood. I'm Olive Ochieng. IG handle Love is TV. I'm Veronica Noreen Auma. The theme of the shoot was Mama Mboga. About empowering women. That's why it came as a theme for Mama Mboga, not Baba Mboga. Yeah, it was just about women first. Any kualeta higher up, unaona? It's not like a tea. Kuza mboga, ni job yenye mse izifanya. Women wanna take the lead, yeah? So that is what we are trying to empower. Sieti wanaume wa kuwe chini, but tunajaribu kuleta that gender equality into the line, yeah? According to me, it was perfect, good, awesome, classic, best. It was cool. As long as unafanya kitu unataka, and you know you're empowering other people. Yeah, it was fun pia. We met different kind of people, kama mama mboga tuliwapata na tuka work with them. It was a nice experience. Yeah. So me, I had a nice time that time. For me, it was so sexy. It was so nice. I enjoyed it. It was more fun. It was my first time, but I enjoyed it. Thank you, guys. I knew that was the next question coming. No. Evo. Mina kufanya kazi na kila mtu. Working with everybody is awesome. That's a lie. Ni working with these two, it's very fun and happy. Kuna time Oliver alikuwa ya check akiwa kwa set, like alikuwa kambi ni mwoga sama au kitu kama hiyo, mimi sijui. I think kitu nilikuwa namuona alikuwa yogopa watu, alikuwa yogopa ile crowd ilikuwa pale. Sana wanasema working with women, it's very, nitasemaje, it's fun. A little challenging. Yeah, kitu kama hiyo, lakini si, si vile challenging. I think practically we cannot say it's a specific person who choose them, yeah, the costume. Tulikam tu pamoja and then like, sunanga, mama mboga wengi wanakuanga tu hapo na tuleso. Like, auna yote ime kuamka, do your makeup, look like, you're not going for presentation, you're going to sell. So we practically thought of rubbers, dress, matuta, because umeamka subuhi unaenda hustle. Na hustle yako si like an office thing, you have to look classy and presentable and all that. Nikituna, una put more effort. Yani ni kitu ya moving out and about. Alafu unajua viazi venye zikuwa hivyo, unaona? So it was an idea, ilikuwa idea kila mtu. Yeah, tumifikiria tu si mboga na fakuwa na matuta. Yes, mboga na fakuwa. Yeah, that is how the idea came up. Hatuwezi sema ni mtu mmoja ilikam up na idea. Tulipeleka kwa soko kuonyesha kuuza mboga, si ndio? Si kazi inafaa kuwa underrated. Kuuza mboga inaweza sustain anybody's life. Si lazima uko una work. Ndasemaje, lazima job yako ikuwe job ya maana, like engineering or any other thing. Kuuza mboga pia is a way of sustaining one's life. Yeah, so it should not be underrated. That's why we are opening the soko for everyone. Mwenye hana job, you can think of starting. Kuuza mboga, kuuza viazi, kuuza tomato, yeah, something like that. Nilikuwa nasikia njaa. Juu ilikuwa inawaka. But you know you're hustling, so you have to smile, eh? Yeah. The biggest challenge was nilikuwa nasikia njaa. Me, that was my biggest problem. But I had to work. Yeah, because you're trying to earn a living. Yeah. So the biggest challenge was ilikuwa hiyo jua alafu na njaa. Though it was awesome for me. The experience was good. Kwangu mimi, jua ilikuwa inanichoma, lakini time ya kuhustle ni kuhustle bana. Tunatafuta maisha, kitu ya kawaida, lakini kwangu nilikuwa nasikia kisunzi, nasikia kuanguka, lakini ilikuwa awesome. Nilienjoy. Find me on my Facebook account, Masood Masood, my Instagram account, Masood Masood, na msisao, ARTALE Photography, Instagram pia, na Twitter, Mpambe Masood, alafu kwa Veronica, mtampata tu kwa ARTALE Photography, Instagram, Facebook, ARTALE Photography, Mombasa. Basically, that was the first thing I said before we started. On Instagram, it's Lovis TV and ARTALE Photography. Thank you. You niggas are cute. Come on.